GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, karibu kwenye GenX Online TV. Natumai uko buheri wa afya. Huu ni muda wako zaidi na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari, details na matukio mengi kutokea hapa ndani ya GenX Online TV. Kama unavyofahamu kwamba kuna moja ya sakata au sekeseke ambalo linaendelea kwamba inasemekana moja kati ya mchezaji muhimili pia wa klabu ya Yanga, goalkeeper Ramadan Kabwili, kwamba inasemekana kuna picha chafu ambazo zina mhusudu yeye, na picha safu hizo zimesambaa mitandaoni hivi karibuni, ambapo inaonyesha kwamba mchezaji huyo kuna kitu kinaendelea, lakini si picha nzuri kuizungumza katika hadhira. Tukio hili limekuwa limemake sana headline katika mitandao ya kijamii na watu wengi sana wakizungumzia hivi ni yeye ama sie, lakini pia vile vile uongozi wa Young Africa unasubiriwa au unatazamiwa na kitu gani ambacho atazungumza kuelekea kwa tukio hili ambalo limetokea kupitia hapa ndani ya GenX Online TV. Basi usiwe mbali, tupe pamoja ili mradi upate kufahamu mengi zaidi kuelekea juu ya hili sakata ambalo linamuelekea au linalomkabili mchezaji huyu mwenye uwezo wake ndani ya klabu ya Yanga. Na kukumbusha tena usisahau